Dennis alisimama pembeni ya mgahawa huku akiifuta pikipiki yake kwa kitambaa alichokitoa kwenye mfuko wa suruali, akijitahidi kuonekana msafi japo maisha yalikuwa yamemkaza kila kona ya mwili wake. Lakini mbali na hayo, Dennis alikuwa anampenda sana Rose, lakini leo ndio siku aliyojipa ujasiri mkubwa sana kuliko siku zote. Hii siku bwana, alimuona Rose amesimama karibu na mlango wa mgahawa, ni binti aliyekuwa anampenda sana, akicheka na marafiki zake waliovaa vizuri, na moyo wake ukapiga kama umepigwa rungu la baridi. Alivuta pumzi ndefu iliyojaa woga, akaweka helmet chini taratibu, kana kwamba ni kitu chenye thamani ya roho. Akatemea hatua moja moja kuelekea kwa Rose, akijipa moyo kwa maneno aliyojirudia usiku kucha. Leo siogopi, lazima nimwambie. Miguu yake ilikuwa mizito kama imefungwa kwa mawe ya baharini, lakini bado aliinua kichwa kumwangalia Rose moja kwa moja machoni. Akasema kwa sauti ya heshima isiyo na nguvu, "Rose, naweza nikuongee kidogo?" Rose aligeuka taratibu kana kwamba anatizama mtu aliyekuja kumuuzia biskuti mbovu, akizungusha macho yake juu na chini kumchunguza Dennis kama bidhaa mbovu. Akakunja uso wake akasema, "Hebu niambie haraka kabla watu waliangalia sana." Kicheko kidogo cha marafiki zake kilisikika nyuma yake kikiongeza uzito wa aibu. Dennis alijaribu kutabasamu ili kuficha uga wake, lakini macho yake yalitetemeka kama mtu anayepokea habari mbaya ghafla. Akaanza, "Nimekuwa nikikuona mara nyingi na sijui nisemeje vizuri, lakini nimekupenda kwa muda." Na kabla hajamalizia, Rose alizungusha macho yake kwa ukali. "Unanipenda? Wewe saa ngapi ulifikiria vitu vya ajabu hivi?" Alisema kwa dharau ambayo hata upepo ulihisi aibu kuibeba. Dennis aliona dunia ikimgeuka taratibu, lakini bado alisimama, akijua huenda hii ndio nafasi yake ya kwanza na ya mwisho. Marafiki wa Rose waligongana mabega kwa furaha kali, mmoja akisema kwa sauti ya juu, "Oh my God, bodaboda amependa Rose," kila mtu akicheka kana kwamba wamepata burudani ya bure. Dennis akapigwa na aibu iliyomchoma kama moto, macho yake yakishindwa kuamua pa kuangalia. Rose alisogea hatua moja mbele, akimkazia Dennis macho hadi kijana akasikia moyo wake ukitafuta mahali pa kukimbilia. "Kijana wa bodaboda anataka kutembea na mimi? Hata bando la kunitumia message ya good night utaweza kweli?" Walimcheka sana Dennis. Dennis alijisikia kama mtu anayeteleza kwenye tope la dharau. Alijaribu kusema, "Rose, mimi sio pesa tu, mapenzi," lakini maneno yake yalikatishwa bila huruma. "Acha ujinga." Rose akajibu kwa ukali, "Mapenzi hayachezi na watu waliojaa mafuta ya pikipiki." Dennis akajaribu kuchukua pumzi nyingine ili aendelee kuongea, lakini ulimi wake ulikata taratibu kwa sababu sauti yake ya dharau ilikuwa imezidi kuwa kali kuliko kisu kipya. Rose akasema tena kwa sauti ya juu, "Wewe ligi yako ni wale mabinti wa kuchukua chipsi kwa mkopo, sio mimi. Hebu jiangalia kwanza." Dennis alijaribu kurudisha heshima yake kwa kuinua uso mdogo mdogo, lakini macho yake yalionyesha wazi kwamba moyo wake ulikuwa tayari umechanika. "Samahani kama nimekukosea, sikuwa na nia mbaya," alisema kwa sauti iliyovunjika kama bati lililokunjwa kwa nguvu. Lakini Rose hakujali chochote katika hilo. Aliendelea kumtazama Dennis kwa tabasamu la dhihaka lililomwachia machozi ya ndani. Marafiki wa Rose waliamua kuongeza chumvi juu ya jeraha, mmoja akisema, "Rose jamani, unaweza kuumiza mgongo wako ukipanda pikipiki ya mtu kama huyu." Mwingine akaongeza, "Labda anataka kutembeze bure ndio maana amekuja na hii speech ya kupendana." Kicheko kingine kasikika tena kikikatiza matumaini ya Dennis kama kisu kinachokata mshipa wa pumzi. Dennis alijisikia kuwa mdogo kuliko mawe ya barabarani, lakini bado hakutaka kukimbia. Alisimama kama mti unaopigwa na upepo mkali. Rose alichukua chupa ya soda aliyokuwa amemaliza kunywa, akamimina mabaki ya soda kwenye shati la Dennis akisema, "Aha, sasa angalau una rangi ya watu wa mtaani." Dennis alishtuka, macho yake yakishanga kwa uchungu sana, kwani hakutarajia hata mara moja kupata udhalilishaji wa kiwango hiki kutoka kwa mtu aliyempenda. Kisha Rose akaamua kufanya kitu kibaya zaidi kuliko yote. Alitoa simu yake kwa haraka, akaiwasha kamera ya mbele, akimrekodi Dennis kwa uso wa dharau uliokuwa umejaa kejeli isiyofichika. "Watu angalieni, huyu hapa ndiye kijana aliyedhani anaweza kuwa boyfriend wangu leo," alisema huku akigeuza kamera wazi wazi kwa uso wa Dennis uliokuwa umejaa unyonge. "Angalia viatu, angalia suruali, angalia level ya mtu anayenifuata." Dennis akageuza uso wake kujaribu kujificha, lakini Rose akasema, Wewe geuka hapa kamera ikuone ndugu yangu." Marafiki zake waliangua vicheko ghafla. Dennis alihisi aibu ikimchoma kichwani kama miale ya jua kali ya Januari, lakini hakuwa na pa kutorokea, hakuwa na neno la kusema, hakuwa na nguvu ya kujitetea.
Akiwa bado amesimama hapo, Rose akamkazia macho kwa sekunde 5 nzito za udhalilishaji, kisha akasema maneno mabaya kuliko yote aliyoshawahi kusikia maishani mwake. Hata kama dunia ingebaki wanaume wawili, mimi bado ningechagua kuwa single kuliko kuwa na bodaboda. Dennis alihisi pumzi yake ikitaka kukataa kazi, miguu ikitetemeka kana kwamba itadondoka muda wowote. Aligeuka taratibu kama mtu aliyepokea taarifa mbaya za msiba. Dennis alipanda pikipiki yake akitetemeka, mikono yake ikishindwa kushika vizuri. Alijaribu kuwasha pikipiki lakini ilikuwa inakata moto kutokana na kutokuwa makini kwake. Lakini alifanikiwa kuondoka eneo la tukio. Na alipofika kona ya pili kutoka pale aliposimama, alisimamisha pikipiki, akaweka mkono wake mmoja usoni na hapo machozi yakaanza kumtoka bila uwezo wa kuyazuia. Hakuwa anajali tena nani anapita barabarani. Hakuwa na nguvu ya kufikiria chochote kingine. Alichohisi ni uchungu wa kuumizwa na mtu aliyekuwa tayari amemweka moyoni. Alihisi mapigo ya moyo yakimpiga kifuani kama mtu anayejaribu kuvunja mlango wa chuma. Alilia kimya kimya, ila maumivu yalikuwa makali kama yamechanganywa na chumvi na moto. Alikaa hapo kwa muda akijaribu kurejesha nguvu zake, lakini mawazo yalikuwa yanamvamia kama mawimbi ya bahari ya dhoruba. Alijilaumu kwa nini aliamua kukaa kimya kwa muda mrefu bila kusema chochote. Alijilaumu kwa nini aliamua kumwambia leo, kwa nini hakusoma alama za tabia za Rose mapema. Aliona kana kwamba yeye ndiye mwendawazimu wa dunia aliyefanya jambo lisiloelezeka. Kila neno la Rose lilirudi kichwani mwake kwa sauti kubwa kama kengele ya treni. Wewe, si ligi yangu. Siwezi date bodaboda mimi. Alijaribu kutuliza mawazo yake kwa kupumua kwa nguvu, lakini machozi yalizidi kumtoka zaidi. Alijiambia moyoni, Mungu, mbona maisha haya yanaonaje mimi? Usiku ulipofika, Dennis alifika nyumbani akiwa kimya kuliko siku zote. Mama yake alimsogelea mara moja kwa wasiwasi, akisema, "Mwanangu, nini kimekukuta?" Lakini Dennis hakutaka kumuumiza mama yake kwa kumweleza alichopitia. Alijilazimisha kutabasamu, akasema, "Ni uchovu mama. Safari nyingi tu." Lakini sauti yake ilikuwa dhaifu kama mtu anayezungumza kutoka shimoni. Mama yake aligusa bega lake akijua kuna maumivu makubwa zaidi, lakini hakulazimisha mazungumzo. Usiku huu Dennis alilala kwa shida. Kila akifumba macho anamuona Rose akimimina soda kwenye shati lake. Anasikia kicheko cha watu. Anaona simu ikimrekodi. Anaona macho yake mwenyewe yakijaa machozi. Alipoamka asubuhi, hakuhisi nguvu yoyote ya kufanya kazi, lakini alijilazimisha kuinuka kwa sababu maisha hayajawahi kumpa chaguo. Alienda kazini akiwa kimya, amebeba uchungu mzito kama jiwe ndani ya moyo. Kila mteja aliyekuwa akimpigia simu aliongea kwa sauti ya mbali sana kama mtu mgonjwa. Akili yake ilikuwa bado pale mgahawani ilipokufa heshima yake. Lakini ndani ya uchungu ule wote kulianza kuibuka kitu ambacho hakukitarajia. Hasira ya kimya. Ile ambayo haipigi kelele lakini inabadilisha maisha ya mtu. Alisema moyoni, "Sitasahaulika hivi na wala sitabaki hivi nilivyo. Nitafanya kazi hadi nimsahau Rose." Na hapo alianza kugeuka taratibu bila hata yeye kujua. Kuanzia siku hiyo, Dennis alianza kufanya kazi kwa bidii ambayo hakuwahi kuionyesha hapo kabla. Alianza kutoka alfajiri kabla jua halijatoka, akifanya safari nyingi kuliko bodaboda wote wa kituo chake. Wakati wengine wanapumzika, yeye alifanya safari ya ziada. Wakati wengine wanazungumza mtaani, yeye alitafuta delivery job ya haraka kupata pesa ya ziada. Alijua kazi ndiyo dawa yake, ndiyo njia ya kutoroka maumivu yaliyomtesa. Kila safari aliyofanya aliikumbuka ile video Rose aliyompiga, na nguvu zikazidi kumjaa. Wateja wengi wakaanza kumwamini, wakapenda uaminifu wake, na polepole akawa na kipato ambacho hakuwahi kukifikia hapo awali. Baada ya miezi kadhaa, boss wa kampuni moja hivi ya usafirishaji aliyekuwa akitoa kazi za delivery aliona bidii ya Dennis na kumuita ofisini kwa mazungumzo mafupi. "Kijana, una bidii, una nidhamu. Nataka nikupe kazi nyingi zaidi," alisema kwa upole. Dennis hakujua kama atajibu ama ataanza kulia kwa shukrani, lakini alishika pumzi akasema, "Asante sana boss, nipo tayari na sitawaangusha." Akapewa mikataba midogo 4 ya kupeleka mizigo ndani ya siku moja, na hapo kipato chake kiliongezeka mara 2. Alijua safari bado ni ndefu, lakini kwa mara ya kwanza tangu fedheha ya Rose, moyo wake ulipata mwanga mdogo wa tumaini.
Alirudi nyumbani siku hiyo akiwa amechoka lakini mwenye tabasamu dogo la mafanikio. Mama wake alimuona akasema, "Hii leo unarudi na uso wa furaha. Kuna kitu kizuri kimekutokea?" Dennis akasema, "Mama, hujui tu. Leo nimeona kama Mungu amenyonyesha njia." Mama yake akaweka mkono begani mwake akasema, "Wewe endelea kufanya kazi, usikate tamaa. Dunia inaweza kubadilika ghafla." Dennis aliketi kitandani usiku huo, akafungua daftari lake la malengo, akaandika kwa herufi kubwa, "Sitabaki bodaboda mimi." Kwa mara ya kwanza baada ya muda, alilala usingizi mzito usiokuwa na machozi. Alijua hajafika popote, lakini alijua pia hatabaki pale alipotoka. Yote alikuwa bado mwanzo wa safari ndefu ambayo angepanda juu kwa nguvu zake mwenyewe. Kila pumzi aliyopumua usiku huo ilikuwa na uzito wa maneno aliyosema moyoni, "Nitabadilika, nitafanikiwa, na siku moja Rose ataona tofauti." Dennis aliamka siku ya pili akiwa na nguvu mpya ambazo hakuwahi kuzihisi tangu azaliwe. Nguvu za mtu aliyekataa kubaki sehemu ile aliyowahi kudharauliwa kama mtu asiye na thamani. Alivaa shati lake safi la wikendi, akafunga viatu vilivyoanza kuchoka lakini bado vilikuwa vinampa matumaini. Kisha akavuta pikipiki yake kuelekea kazini, akijua leo ni siku nyingine ya kufanya safari nyingi kuliko jana. Alipofika kituoni, bosi wake alimuita ghafla ofisini, moyo wake ukipiga kwa wasiwasi, akidhani labda dili limekwama. Lakini cha kushangaza, bosi alimwangalia na tabasamu la upole, akasema, "Dennis, kuna kampuni ya nje inahitaji mtu sahihi wa kusafirisha mizigo yao ya thamani. Najua wewe ni dereva mkubwa sana. Hata leseni yako inaonyesha. Naona utafiti sana hapo kwa sababu ya uaminifu wako." Dennis alishindwa hata kuamini maneno hayo yakitoka kwa mtu ambaye amemwamini kwa muda mchache sana. Wakati bosi akimkabidhi fomu za mkataba mdogo wa awali, Dennis alihisi kama dunia imefunguka upande mmoja na kumkaribisha kwa heshima ambayo hakuipata kwa Rose. Safari yake ya kwanza haikuwa rahisi hata kidogo. Aliendesha lori la kampuni kwa tahadhari kubwa, kana kwamba ndani yake kuna maisha yake yote yaliyokufa na kufufuka. Barabara ilikuwa ndefu, yenye matuta na vumbi lililopaa juu kama wingu la uchafu, lakini Dennis aliendesha kwa uaminifu na makini wa hali ya juu. Alifika salama, bila kupoteza hata kifurushi kimoja, jambo lilomfanya bosi wa kampuni ya mzigo amtaje kama kijana wa kuaminika kuliko wote. Hapo ndipo safari ya kubadilika ilipoanza, kwa sababu kila mwisho wa safari aliambiwa neno moja: "Kesho utachukua mzigo mwingine." Mapato yake yalianza kuongezeka, lakini ndani yake aliandikishwa somo moja lisilofutika: maumivu ndio chanzo cha mafanikio. Kadiri siku zilivyopita, Dennis alianza kuwa sura inayotajwa ofisini kama mtu wa mfano, mtu ambaye huchoka lakini hakatishi tamaa, mtu ambaye hana madeni kazini, mtu ambaye huchukua safari zaidi ya watu 3 kwa siku. Bosi wake alianza kumwangalia kila siku kwa macho ya mtu anayefikiria kumwekea jukumu kubwa zaidi ya aliloalo. Dennis alikuwa akipigiwa shangwe na wateja wa mbali na karibu, akiheshimiwa kama mtu anayefanya kazi zake kwa moyo wote bila kuruka hata hatua moja. Hata kila alipotoka safari, madereva wengine walimpa nafasi ya kupumzika kwa heshima, kitu ambacho hakuwahi kukipata alipokuwa bodaboda wa mtaani. Na baada ya miezi michache, bosi alimuita tena ofisini, akisema, "Kuanzia leo, wewe ni msimamizi wa mizigo yote ya safari." Dennis hakuamini macho yake kila akiwaza alipotokea, anakuwa haamini kabisa. Kupandishwa cheo huku hakumzuia Dennis kufanya kazi kwa bidii zaidi. Hakuwahi kuruhusu fahari ichukue nafasi ya nidhamu ambayo aliijenga kwa uchungu. Alianza kuwekewa posho mpya, akaanza kuweka akiba kubwa na ndoto yake ya kuwa na kampuni yake mwenyewe. Mwaka mmoja ulipopita, Dennis alikuwa amejiwekea akiba ya kutosha kununua lori lake dogo la kwanza, kitu ambacho hata yeye aliamini ni muujiza wa Mungu uliofichwa ndani ya maumivu yake ya zamani. Alilipaka rangi nzuri ya bluu na nyeupe, akaliandika jina lake kwenye mlango kwa herufi ndogo za kiungwana na kuanza kusafirisha mizigo kwa jina lake mwenyewe. Baada ya miezi michache, akapata tenda yake ya kwanza kutoka kampuni ya mjini, kisha tenda ya pili kutoka kampuni ya maji, na ndani ya miezi 6 lori moja likaongeza lingine.
Kila mtu aliyemfahamu zamani alianza kushangaa kwa haraka yake kupanda juu, na kila walipomuuliza siri yake alisema tu, nilipigwa dharau hadi nikajifunza umuhimu wa kufunga mdomo na kufanya kazi. Hatimaye kampuni ya Dennis ya usafirishaji ambayo ilianza kama ndoto ndogo ikawa kubwa sana na hata kutengeneza ajira kwa vijana wengi mtaani. Alikodi ofisi ndogo mjini, akaajiri wahasibu 2, madereva 4 na dereva mwingine wa lori lililokuwa linakuja kwa mkopo wa banki. Maisha yalianza kubadilika kwa kasi hadi Dennis akawa anatembea na suti mpya kila wiki, akipiga kiche za professional ambazo zilifanya wawekezaji wamtazame kama mtu makini aliyesimama imara. Alipenda kufanya kazi usiku, akichambua mikataba na kupanga safari za magari yake yote, akijua sasa maisha yake hayakuwa tena hadithi ya mateso bali hadithi ya kugeuka kuwa mtu wa nguvu. Wakati huo huo, upande wa pili, maisha ya Rose yalikuwa yanabadilika kwa mwendo wa kasi, lakini kwenye njia ya giza, njia yenye miiba ambayo hakuwahi kuitarajia. Afisa wa ofisi wanakofanya kazi alilalamika sana na kusema Rose amekuwa mzigo ofisini kutokana na kushuka kwa performance yake. Rose alikatishwa kazi baada ya uchunguzi mfupi kuhusu matumizi mabaya ya fedha ndogo ndogo, lakini ukweli uliofichwa ndani ya maamuzi ya wakubwa ni kwamba tabia yake ya dharau, kiburi na kujiamini kupita kiasi ilimponza. Alipofukuzwa ofisini, alimkuta bosi wake amekaa na faili lake mezani, akisema, ofisi kwa sasa imeamua kukusimamisha kazi, sasa unaweza kuondoka. Hakuna aliyejaribu hata kusema pole, wote walikaa kimya wakimwangalia akikusanya pochi yake. Ndipo Rose alihisi dunia imenyosha mkono wake kumchapa kwa nguvu zote. Maisha ya Rose yakaanza kusambaratika kama nyumba ya karatasi inayopulizwa na upepo wa sikio la bahari. Hakuna tena marafiki waliomtia moyo. Wa kwanza kumkimbia alikuwa yule rafiki alikuwa akisema, mwanaume maskini si hadhi yako. Rose alijikuta amekaa kwenye chumba kidogo cha kupanga, akilia kila usiku kwa sababu hakujua kesho atakula nini. Mchana ulikuwa ni kama maumivu kwake, usiku ulikuwa ni mzigo, na mawazo yalikuwa mashtaka yasiyo na mwisho. Alikumbuka siku aliyomdharau Dennis kwa dharau ambayo leo ilimuuma kama nyuki walioamka kwenye asali. Alisema moyoni, nilifanya ujinga mkubwa kuliko wote. Siku moja Rose aliamka akiwa hana pesa hata ya kununua maji. Akaamua kwenda kusaka kazi sehemu nyingine. Alivaa gauni lake la zamani lililobaki na nguvu kidogo, akatembea mjini akijaribu kuulizia ofisi moja kwa moja. Kila ofisi aliyogonga ilimwambia, hatuna nafasi, acha namba yako ya simu tutakupigia. Hakuna aliyempa fursa, hakuna aliyempa hata tabasamu la kirafiki. Siku hiyo hakutoboa kabisa, alirudi nyumbani huku matumaini yake yakiwa yanakufa. Lakini kesho yake aliamua kwenda tena mjini na kutafuta kazi. Alitembea mchana wote hadi miguu ikaanza kuchemka kwa uchungu. Sasa bwana, akiwa anatembea, si akajikuta kwenye jengo moja lililoandikwa kwa herufi kubwa, Dennis Cargo and Transport Company Limited. Bila kujua kwa Mungu ndiye alikuwa anampeleka pale. Rose alipofika mbele ya mlango wa ofisi, alimwambia mlinzi wa ofisi, naomba kuzungumza na bosi wenu, ninaomba kazi. Mlinzi akamwangalia kwa macho ya kushangaa, akasema, bosi ni mtu bize sana, lakini naweza kukupeleka kwa mapokezi. Rose alitembea ndani ya jengo akitazama kila kona, kila ukuta, kila kompyuta, kila mfanyakazi, wote wakiwa smart kuliko alivyozoea. Alisimama kwa muda huku akisubiri kuongea na mtu wa mapokezi ili amwambie shida yake. Lakini akiwa amesimama pale hakuamini macho yake wakati ofisi ya ndani ilipofunguliwa. Ghafla alishangaa kumwona Dennis akitoka akiwa amevalia suti kali, smart, kama mtu mwingine kabisa ambaye hana chembe ya umaskini. Rose aliduaa, miguu ikatetemeka, macho yakiwaka machozi. Dennis alisimama sekunde moja bila kujua ni nani aliyekuwa mbele yake. Lakini Rose alimuona mara moja, akashindwa kuongea hata neno moja, sauti yake ikashindwa kutoka, moyo wake ukazidi kusukuma damu kwa kasi mpaka kichwa kikauma. Alitamka kwa sauti dhaifu, Dennis, ni mimi, lakini sauti ilikatika katikati kama simu yenye network mbovu. Dennis alimtazama Rose na akajisemea kimoyomoyo, ama kweli dunia duara, hivi huyu ndo Rose na nimjua mimi au kuna Rose mwingine? Hakuwa na tabasamu, hakuwa na kicheko. Pale pale Dennis akajiambia, leo ni zamu yake, sitaki kuonekana mzembe mimi. Akamkaribia pale akamwambia, dada, karibu tukusaidie nini?
Rose alijikuta anaanza kulia bila kuzuilika, akisema, nimekosea sana Dennis, maisha yamenipiga vibaya sana, naomba kazi hata ya kufanya usafi. Dennis alimsikiliza kimya. Akilini alitabasamu sababu alijua kwamba dunia ilishamfundisha Rose somo kubwa kuliko alilowahi kufundishwa na yeye. Baada ya sekunde kadhaa nzito sana, Dennis alisema kwa utulivu, utaongea hapo na dada wa mapokezi. Kisha atakupeleka kwa meneja, kama kutakuwa na nafasi watakupatia. Kisha Dennis alitoka nje huku akijisemea, mimi niliyedharauliwa barabarani na kuja kuombwa kazi. Alitabasamu kidogo kisha akatoa simu yake na kumpigia meneja na kumwambia, hakikisha kwa namna yoyote ile huyu dada anaitwa Rose anapata kazi ya usafi. Basi kweli bwana, kesho yake wakampigia simu Rose na kumwambia amepata kazi, hivyo ajiandae kuingia kazini wiki ijayo. Rose akawa amefanikiwa kuanza kazi, lakini cha ajabu Dennis alijifanya kama hamjui, yani ni kama hamkumbuki kabisa. Na hiyo kitu ilimsumbua sana Rose akilini karibu mwezi mzima hivi. Alitamani kwenda kumuuliza kama anamkumbuka, lakini alishindwa kwa sababu ya cheo chake ni kikubwa sana, hivyo kuonana naye sio rahisi. Basi siku zikapita na hii siku Rose akasema haiwezekani, leo nitamsubiri hapa mpaka nionane naye kwa namna yoyote ile. Mara nyingi Dennis alikuwa anapatikana baada ya wafanyakazi wote kuondoka. Sasa Rose akajisemea leo hataondoka bila kuonana na Dennis. Lengo ni kumuuliza kama Dennis anamkumbuka. Bwana. Mida saa 11 hivi Dennis akawa ameingia ofisini. Ile anapita tu Rose akamuita, "Boss, tafadhali naomba kuongea na wewe." Dennis akasimama pale akawa anamsikiliza kama mtu ambaye hamjui yani. Ila Dennis amekaza sana aise. Rose akamuuliza, "Sorry, wewe ni yule Dennis ninayemfahamu mimi ama wewe ni nani?" Dennis akamuuliza, "Kwani wewe unamjua Dennis yupi?" Rose akapata pale kama kigugumizi hivi. Akajipa ujasiri akajibu, "Ninamfahamu Dennis, yule kijana aliyekuwa anahitaji kuwa na mimi kwenye mahusiano." Dennis akacheka pale. Akamwambia huyu alikuwa Dennis wa zamani, lakini huyu wa sasa sidhani kama anakuhitaji. By the way, sitaki kujifanya kama sikufahamu. Ukweli ni kwamba mimi ndio yule Dennis uliyemdharaulisha barabarani, uliyemwambianga hana hadhi ya kuwa na wewe. Ila usiogope. Maisha ni mzunguko Rose, na wakati mwingine mtu anayekudharaulisha leo ndiye atakayeomba msaada kwako kesho. Sikuchukii, lakini heshima ndio kila kitu. Rose alishikilia pochi yake kwa mikono miwili, akitetemeka kwa aibu ambayo haijawahi kumtembelea. Dennis akamwangalia tena, akajisemea moyoni mwake, maisha yamemaliza kazi ambayo mimi ningeifanya kwa maneno. Akasema kwa sauti ya upole, niliamua kukusaidia kwa kazi ndogo ya muda, lakini sio kwa sababu ya tulichopitia, bali kwa sababu kila mtu anastahili kusaidiwa. Rose alianguka chini akilia kwa uchungu wa kujifunza thamani ya mtu ambaye siku moja alimdharau hadharani. Dennis alimpita polepole kwa ustaarabu, akaenda ofisini kwake, akiwa hana tena maumivu, hana kisasi, hana kinyongo, bali moyo mpya ulionufaishwa na safari ndefu ya maumivu na ushindi. Na hapo ndipo dunia ilimfundisha Rose, usimdharau mtu kwa sababu ya leo, hatujui kesho ya Mungu. Rose alinyanyuka kwa shida, akajifuta machozi na kutazama ofisi ya Dennis kwa hofu na heshima, akijua kuwa hiki ndicho kile alichokikataa siku ile alipomwaga sola kwenye shati lake. Alijiambia kimoyomoyo, huyu ndiye kijana niliyemsema hana future. Siku zilipopita, maisha yalikuwa ni yale yale, huku kazi ndogo ya muda, kazi ya kupanga mafaili na kusafisha ofisi, ilimfundisha unyenyekevu kwa kiwango ambacho hakuwahi kukifikia hata kwa ndoto. Kila asubuhi alimwona Dennis akitembea na wafanyakazi wake, akitabasamu, akitoa maagizo, akiheshimiwa. Kila mara alipomwona moyo wake ulivunjika tena kwa majuto. Huku kila siku akiwa na kilio kisichoweza kukauka. Na Dennis aliendelea kufungua matawi mengine ya kampuni yake, huku magari yake ya usafirishaji yakiongezeka kila mwezi, huku akizidi kuandika historia mpya ya mtu aliyegeuka toka sifuri kuwa mtu wa mamilioni. Baada ya mwaka mmoja, Dennis alifanikiwa kumwoa binti aliyeitwa Teddy. Siku hiyo ilikuwa ya huzuni sana kwa Rose. Wafanyakazi wote walialikwa, lakini Rose hakufanikiwa kufika kutokana na uchungu uliopo ndani ya moyo wake.
Na huo ndo unakuwa mwisho kabisa wa story yetu. Tafadhali tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Tuambie ungekuwa wewe ni Dennis, ungemrudisha Rose kwenye maisha yako na kumuoa, au ungeendelea na maisha mengine kama alivyofanya Dennis? Tuambie hapo maoni yako. Usisahau kusubscribe katika channel hii, na pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii. Tukutane tena next time. Bye bye.